بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. قال رحمه الله: باب التقوى. اليوم بإذن الباري تنزل ملانغو سيتا من كتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين أما أمويت الإمام النووي عليه رحمة الله تعالى. باب التقوى ملانغو unaozungumzia uchaji Mungu. Babu takwa, mlango wa takwa, mlango wa uchaji Mungu. Kama ilivyo kawaida ya Imamu An-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala, mwanzo wa mlango hutaja baadhi ya aya ambazo zina mnasaba na mlango huo. Lakini kabla hatujaenda kwenye aya alizozitaja Imamu An-Nawawi, at-taqwa, tujue maana ya uchamungu, maana ya at-taqwa. Neno at-taqwa linatokana na neno al-wiqaya. Al-wiqaya ni kinga. Ndiyo maana wanasema al-wiqaya tu khairun min al-ilaj. Kinga ni bora kuliko tiba. Kwa neno al-wiqaya ni kinga, na ndiyo pametoka neno at-taqwa. Kwa hiyo at-taqwa maana yake ni kuweka kizuizi baina yako na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuto kuyafanya yale yanayomkasirisha Allah subhanahu na kuyafanya yale yanayopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo takwa, kwa sababu ukifanya hivi umeweka kizuizi baina yako na adhabu ya Allah, umeweka kizuizi baina yako na moto wa Allah subhanahu na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo takwa ni kufanya yale uliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha yale uliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya Allah na kutarajia rahma za Allah subhanahu wa ta'ala na thawabu zinazotoka kwake. Kuna neno at-taqwa na neno al-birr. Haya maneno huwa yanawakilishana katika maana. At-taqwa na al-birr yanapoachana haya maneno, basi kila moja linabeba maana ya neno jingine. Lakini yanapokutana, mfano katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wataawanu ala albirri wattaqwa, Kiswahili tunasema saidianeni katika wema na ucha Mungu. Lakini hasa albirru inakuwa nini na attaqwa inakuwa nini? Wanasema yanapokutana albirru, huo wema maana yake ni kufanya mambo uliyoamrishwa, na attaqwa ni kuacha mambo uliyokatazwa. Lakini linapotajwa moja tu linabeba maana zote mbili, kufanya uliyoamrishwa na kuacha uliyokatazwa. Lakini ikiwa albirru wa taqwa pamoja, albirru maana yake kufanya uliyoamrishwa na attaqwa kuacha uliyokatazwa. Qala rahimahullahu, qala Allahu ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih. Alu Imran. وقال تعالى: فاتقوا الله ما استطعتم التغابن. قال: وهذه الآية مبينة للمراد من الأولى. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. الأحزاب. قال: والآيات في الأمر بالتقوى كثيرة معلومة. وقال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. الطلاق. وقال تعالى: إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. والآيات في الباب كثيرة معلومة. Hizi ni baadhi ya aya ambazo al-Imam an-Nawawi kastaja katika mlango huu wa taqwa. Aya kwanza: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih.
Enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha. Enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha. Aya hii ipo katika sura Al-Imran nambari 102. Ni upi ukweli wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala? Umeelezwa katika aya inayofuata. Wa qala ta'ala, na Allah amesema, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadri muwezavyo. Huu ndio ukweli wa kumcha. Fattaqullaha mastata'tum ndio maana ya ittaqullaha haqqa tuqati. Kwa hiyo kumcha Allah, ukweli wa kumcha ni kumcha Allah kadri inavyowezekana. Kama kuna lolote la khairi unaweza kulifanya, la tuqassir, lifanye. Katika shari hakuna istitaa, katika shari lazima tu uache, lakini katika khairi umewekewa mipaka, kwa sababu si kila khairi unaweza kuifanya. Labda kuna khairi ya hija, ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kama huna uwezo huwezi kuifanya. Kuna khairi ya kutoa zakatul mal, ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kama huna uwezo hili halikuhusu. Wa hakadha. Kwa hiyo katika mambo ya khairi uwezo unazingatiwa, lakini katika mambo ya shari hakuna ambaye atasema mimi siwezi kuacha kuvuta sigara ba, siwezi kuacha kula mirungi. Uliwezaje kuanza? Na siku zote kufanya ni kugumu kuliko kuacha. Hivi kati ya kuamka na kulala lipi zito? Kati ya kuamka na kulala, kuamka ndio shida, kwa sababu hapo unaacha usingizi. Lakini kulala unalala tu. Ndio maana ukifika wakati kama unarushwa kana mnavyofanya hapa inakuwa shida kidogo. Kama mwalimu hayupo au akipitiwa na nyinyi pia mnapitiliza. Lakini kwenye kulala hata bila mwalimu unalala. Kwa hiyo katika maasi hakuna kuzingatia istitaa. Maasi yote unatakiwa uyache. Maana haitukum anhu fajtanibuhu. Yote niliyowakataza epukaneni nayo. قال وهذه الآية مبينة للمراد من الأولى آية هي فاتقوا الله ما استطعتم إن بينيشا كليشو كسوديوا كوني آية كوانزا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاتي كوي حق تقاتي نيني معنى يكي معنى يكي فاتقوا الله ما استطعتم وقال الله تعالى الله في الفيلة مسيما يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا سوره الاحزاب ايه نمبر 70 ايني مليؤمني مچني الله سبحانه وقولوا قولا سديدا نسمني منن يا سوا اي صوابا وقولوا قولا سديدا نسمني منن يا سوا كوانزيا kwenye mazungumzo ya kawaida قولوا قولا سديدا mnapotoa ushahidi قولوا قولا sadida. Kwa hiyo kila panapohitajika kauli na neno, basi kama wewe ni msemaji sema kilicho cha sawa, sema kilicho cha haki. Na alqaulu sadid wanasema ni kila kauli ambayo ina khairi inaitwa alqaulu sadid. Ikiwemo kulingania watu katika khairi ni qaulun sadid, kufundisha watu khairi ni qaulun sadid. Na hii tutaielewa zaidi tukiunganisha na maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayra aw liyasmut. Falyaqul khayra, azungumze khairi, ndio maana ya kauli ya Allah waqulu qawlan sadida. Kwa hiyo kila unachokisema kiwe ni cha khairi, kama huna cha khairi afadhali ufiate ama unyamaze. قال والآيات في الأمر بالتقوى كثيرة معلومة. نآيز نزو أمرشا وشاجي مونغو نينين جمنو نزن جولكانا. وقال تعالى الله مسيما ومن يتق الله يجعل له مخرجا. نمون يكم شاء الله الله تمجعلي وبينيو يعني الله تمجعلي وبينيو كتك مبوياكي أمبايو نيزكانا ميانزا كمبانا الله نمفريجي يعني. ويرزقه من حيث لا يحتسب ناتمرزوكو كنمنا ambayo hatarajii kunamna ambayo hajaweka kwenye hisabu ya kichwa chake. Yoyote anayefanya kile ambacho anatakiwa na Allah afanye, akaacha kile ambacho anatakiwa na Allah aache, Allah anasema huyu atamjalia namna, natamrzuku katika namna ambayo haitarajii.
Na inawezekana ukajiuliza mbona hili mimi najaribu lakini hizo namna ambazo sistaraji hazijatokea. Sio swala haraka haraka hivyo, na mara nyingine inawezekana zimetokea lakini hujazijua. Yaani kuna mtu labda aliacha kazi yake ya haram kwa ajili ya Allah. Naacha hii kwa ajili ya Allah, khaufan min Allah. Amekaa mwaka mzima yani hajapata kazi. Sasa anaweza akajiuliza, kweli nimeacha kazi kwa ajili ya Allah, lakini bora mpaka sasa bado doro. Lakini inawezekana cha ajabu huo mwaka mzima hakuna siku amewahi kulala na njaa. Alas kadhalika, kazi kweli hana, lakini hakuna siku aliwahi kulala na njaa. Hii riziki ambayo alikuwa anakula kila siku imetoka wapi? Kwa inawezekana kwa namna nyingine Allah kamruzuku ambayo sio namna ya moja kwa moja, lakini inawezekana Allah pia anampa kamtihani kidogo ili aone yuko madhubuti ama alikuwa anapima maji. Lakini ala kulli hal, hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba anayemcha Allah, Allah anamjalia upenyo na anamruzuku katika namna ambayo haitarajii. Man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khayran minha. Yoyote atakayeacha chochote kwa ajili ya Allah, Allah atampa mbadala bora zaidi kuliko kile alichokiacha fi dunya wal akhirah. Ndio maana hapa duniani ukiacha maasi pamoja na kuwa nafsu katashtahi, nafsi yako inapenda, lakini umeacha kwa ajili ya Allah, Allah anakwenda kukupa mambo mazuri zaidi kuliko yale ambayo umeacha hapa duniani. Anakwenda kukupa wapi? Fil janna. Kwa hiyo ni ahadi, wallahu la yukhlifu almi'ad. وقال تعالى ان الله نسيما ان تتقوا الله يا ايها الذين امنوا ايني مليؤمن ان تتقوا الله اكيوا متمشى الله كما تكافيو يجعل لكم فرقانا الله تكجاليني upambanuzi furqana yani Allah atakujalieni uwezo wa kufarikisha baina ya haki na batil. Na miongoni mwa vile vinavyofarikisha baina ya haki na batil ni al-ilmu yani. Yaj'al lakum furqana, yaj'al lakum ma tufarriquna bihi baina al-haqqi wal-batil. Allah atakujalieni uwezo wa kufarikisha baina ya haki na batil, na kufarikisha chenye madhara na manufaa. Na miongoni mwa vyenye kufarikisha ni al-ilmu. Allah atakupeni elimu, ufumbuzi, ufafanuzi, mwezi kutofautisha kile chenye manufaa na nyinyi na kile ambacho hakina manufaa. Haki ni ipi muinganganie na batil ni ipi, ili muweze kuiepuka. Kwa hiyo hii maana yake ni katika faida za uchamungu. Anayemcha Allah, Allah anamjalia uono wa ziada kwamba hiki ni sawa na hiki si sawa. Na ndivyo wachamungu walivyo. Yani kama wewe unamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi ukala kitimoto. Kitimoto kina madhara, lakini zaidi ya hapo ni haram. Kama wewe unamcha Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi ukafanya mambo mingi ya ajabu ambayo yanamkasirisha Allah subhanahu, lakini vile vile yanadhuru inawezekana afya yako ya kiwiliwili au ya akili. Faida nyingine ya taqwa, wa yukaffir ankum sayyi'atikum, Allah atakusameheni, atakufutieni madhambi yenu. Wa yaghfir lakum, na atakusameheni. Wallahu dhul fadli al-azim, na Allah ni mwenye fadhila zilizo pana kunjufu. Qala wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma, na aya katika mlango huu wa ucha Mungu ni nyingi mno na vile vile zinajulikana. Inna lil muttaqina mafaza, tunazisikia sana aya kama hizi katika khutba za Ijumaa. Ni miongoni mwa aya ambazo zinahimiza uchaji Allah subhanahu wa ta'ala. Tuende katika hadithi baada ya kumaliza hizi aya. Hadithi katika mlango huu ni chache mno, na inawezekana tukazimaliza tu hapa hapa. Qala wa amma la hadithu, ama hadithi zinazozungumzia ucha Mungu. Fal awwalu, ya kwanza. An Nabi Huraira radhiyallahu anhu qala qila ya Rasul Allah man akramu an-nas, qala atqahum, فقالوا ليس عن هذا نسألك، قال فيوسف نبي الله ابن نبي الله ابن نبي الله ابن خليل الله، قالوا ليس عن هذا نسألك، قال فعن معادن العرب تسألوني، خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا، متفق عليه.
قال وفقه بضم القاف على المشهور وحكي كسرها أي علم أحكام الشرع. حديث يعني بقية الإمام البخاري وني كتاب وحديث الأنبياء باب قول الله تعالى واتخذ الله إبراهيم خليلا حديث نمبر افتاتو مياتاتو همسيني نتاتو vile vile anipokea Imam Muslim kwenye kitabu al-Fadail babu min fadail Yusuf sallallahu alayhi wa alihi au sallallahu alayhi wa sallam hadithi nambari 2378. Anasimulia hadithi hii katika masahaba ni Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi Allah amwi radhi, anasema qil palisemwa kuulizwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ya rasul Allah, e mtume wa Allah, man akramu nnas, ni nani mbora wa watu, mtu bora nani? Qal, bwana mtume akasema atqahum, ni yule anayemcha Allah zaidi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna akramakum inda Allahi atqakum. Kwa hiyo jawabu la mtume limetoka kwenye maneno ya Allah سبحانه وتعالى وهو جواب صحيح. فقالوا وكسيما ما صحابة ليس عن هذا نسألك هتكسديه وبندهوه فموجة نقوى جواب لكساوة إلو لكن سيسي هتكسديه وكو. قال أكسينا فيوسف كان هم كسديه وكو بس امتبورا وكسديه لينوني يوسف نبي الله عم بين امتوني الله يوسف the most handsome prophet Yusuf hada, Yusuf, Yusuf. Huyo alipewa uzuri wa kutosha tu. Simnajua khabari zake. Fa Yusuf, basi atakuwa ni Yusuf, Nabiullah, mtume wa Allah. Na sisi katika umma huu, mtume Muhammad alayhi salatu wa salam, tulikuwa na sahaba mmoja, katika masahaba wa mtume Muhammad alayhi salatu wa salam, ambaye alikuwa anajulikana kwa Yusufu hadhihi al-umma. Ndiyo Yusuf wa umma huu. Na yeye alikuwa na uzuri wa haja. Alikuwa handsome. Anaitwa Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Ni Yusuf wa hadhihi al-umma. Kala fa Yusuf nabiyullah. Kama ni hivyo atakuwa ni Yusuf. Ambaye ni nabi wa Allah. Ibnu nabiyillah. Mtoto wa nabi wa Allah. Ibni nabiyillah. Baba yake pia ni mtoto wa nabii ibn khalilillah na babu yake pia ni mtoto wa kipenzi cha Allah ambaye ni nabiullah Ibrahim. Ni mtu bora huyo, ukiangalia silsila yeye nabii, baba yake nabii, babu yake nabii, na baba yake babu yake wa pili pia nabii. Jina lake nani? Ni Yusuf ibn man? Ibn Yaqub. Ibn man? إسحاق ابن من؟ إبراهيم. ها يوسف نبي الله ابن نبي الله ابن نبي الله ابن خليل الله. يوسف ابن نبي الله. يوسف نبي الله ابن نبي الله يعقوب ابن نبي الله إسحاق ابن خليل الله إبراهيم. متبورة نمتوم عن باي سلسلة يا وتزواكي نمتوم وتوبو. قالوا ليس عن هذا نسألك فيها تقصديه لو نرجيب فمجا نكوه كسارة إيه متكنيني. قال فعن معادن العرب تسألوني ألا كيومنا نوليزي أكون به مسينجنا نسابة زوارابو يعني ناني بورا كموجب ونسابة نمسينجيا مكابيلة كي عرابو سبكت كمكابيلة كنا كابيلة بورا يعني زكانا كو فيتو أمبابيو كابيلة اللي لنفانيا sawa sawa kwa akhlaqi ambazo kabila hizo kabila hilo linajipamba na akhlaqi hizo. Hili ni jambo la kawaida kabisa. Ukija kwa Waarabu kabila bora ni kina nani? Makuraishi inajulikana. Na ndio maana mtume katoka kwenye hilo kabila bora. Yaani fil jahiliyati wal islam. Ukija katika jamii nyingine pia hili lipo. Kwa hiyo bwana mtume akawaambia an maadinil arabi tasaluni, na niuliza kuhusu ubora kwa mujibu wa makabila ya Waarabu na misingi yao. Bwana mtume akasema khiyaruhum fil jahiliya, kana mnakusudia hivyo basi tambueni kwamba wale waliokuwa bora katika zama za ujahili kabla ya Uislamu
khiyaruhum fil islam, ndio watakaoendelea kuwa bora katika Uislamu, idha faquhu, pale watakapojifunza dini yao. Bwana Mtume alikuwa bora kabla ya utume, ukiangalia katika kabila, lakini alikuwa bora pia baada ya utume kwa kuwa ameitambua dini. Ukija katika masahaba al-ashara al-mubashsharuna bil janna, ndio masahaba bora wote hawa ni katika Makuraish, walikuwa bora fil jahiliya, na umekuja Uislamu wakashikamana nao wakawa mstari wa mbele pia wakawa bora. Kwa hiyo khiyaruhum fil jahiliya, yule aliyekuwa bora zama hizo za ujinga atakuwa bora katika zama za Uislamu pale atakapojifunza dini yake. Hata ukiangalia maelekezo ya Mtume, alishawahi kutoa maelekezo kwamba mtawala asitoke isipokuwa kwenye kabila la Makuraish zama hizo, ijapokuwa baadhi ya wanachuoni wanaeleza kwamba huenda hadithi hii ilikuwa ni kwa kipindi ambacho bado Makuraishi wana heshima yao, na bado wana heshima mpaka hivi sasa. Hatujajua watawala wa sasa kwa Saudia bado wana Ukuraishi au hawa wametoka kwenye nasaba ambayo haina Ukuraishi ndani yake, Allahu aalam. Qala wa faquhu, na maana ya neno faquhu kwa kafu yenye dhamma, kisomo mashuhuri, na inasomeka vile vile faqihu kwa kafu yenye kasra, idha faqihu. Maana ya hili neno faquhu au faqihu, ialimu ahkama shari, wametambua hukumu za sheria, kwa maana wameitambua dini. Ashahid fil hadith man akramu nnasi atqahum, kipengele cha dalili katika hii hadithi ni pale Mtume alipoulizwa ni mtu gani ambaye ni mtu bora, akasema ni yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inaonyesha kwamba katika mambo ambayo yanamfanya mtu kuwa ni mtu bora ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kuyafanya yale anayotakiwa na Allah ayafanye, na kuyaacha yale ambayo anatakiwa ayaache. Athani, hadithi ya pili, an Nabi Sa'id bin al-Khudri radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala إن الدنيا حلوة خضرة وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون فاتقوا الدنيا واتقوا النساء فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء رواه مسلم. حديث أبي بكر الإمام مسلم كان كتاب الذكر والدعاء باب أكثر أهل الجنة الفقراء حديث نمبر الفنبيلي ما سابع أربعيني نبيلي. inasimuliwa hadithi hii na sahaba mtukufu Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka kwa mtumi qal, amesema mtumi, inna ad-dunya, hakika dunia hii tunayoishi ndani yake, hulwa, ni tamu, khadira, kijani kibichi, inapendeza yani katika muonekano, yani halwatul madhaq, ladha yake ni tamu, khadiratun fil mar'a, katika muonekano dunia pia inavutia. Na kitu kinachokuwa na sifa hizi, ina maana nafsi inamili kwenye kitu hicho. Kwa dunia hivi ndivyo ilivyo dhahiri yake, lakini tutambua ni sehemu ya mtihani pamoja na uzuri wake huo. Wa inna Allah mustakhlifukum fiha fayanzura kayfa ta'malun, natambueni hakika Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyeni watawala katika hii ardhi ili atazame jinsi gani mtakavyofanya. Je, mtamtii Allah subhanahu wa ta'ala? Mtazizuia nafsi zenu na matamanio? Mtayasimamia yale mliyoamrishwa na Allah, ama mtaghurika na hii dunia? Allah atakupeni nafasi katika dunia, na hii ni sehemu katika mtihani. Hivyo basi, fattaku dunia, iogopeni dunia. Mana nyingine tunambiwa fattaku Allah, hapa tunambiwa fattaku dunia. Fattaku dunia, iogopeni dunia. Unayogopaje dunia? Kwa kuyafanya yale uliyoamrishwa na Allah, kuyaacha yale uliyokatazwa na Allah, na kutokughurika na uzuri wa dunia, na mmeremeto wa dunia. Fala taghurrannakumul hayatu dunia. Hii ndiyo maana ya fattaku dunia. Allah anasema fala taghurrannakumul hayatu dunia, yasikughurini maisha haya dunia. Suratu Luqmani hii aya nambari 33. Kwa hiyo fattaku dunia imefasiriwa na kauli ya Allah, ana maana yake kwa kina ipo kwenye kauli ya Allah, fala taghurrannakumul hayatu dunia,
ya sikugurini maisha haya ya dunia. Fattaqud dunya, iogopeni dunia. Wattaqun nisa, waogopeni wanawake, yani tahadharini na wanawake. Sababu Bwana Mtume anasema hakuna fitna kubwa niliyoiacha baada yangu kushinda fitna ya wanawake. Kushinda fitna ya wanawake. Na Qur'ani inatuambia binadamu huyu ameumbwa kuwa dhaifu, eh? Binadamu ameumbwa kuwa dhaifu. Na wanasema udhaifu wa manadamu ni katika mambo yanayohusiana na wanawake. Baadhi ya wafasiri wanafasiri hivyo kama vile Taus. Udhaifu wa manadamu ni kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo wanawake ni fitna kubwa sana sana sana. Mambo mingi yameharibika kupitia wanawake. Kwa hiyo hebu kueni na tahadhari na wanawake, na hao wapo katika hii dunia pia mnaishi nao. Wasije wakatoa katika malengo mkayafanya ambayo Allah hayapendi. Fa inna awwala fitnati bani Israil, kwani kwa hakika fitna ya kwanza ya bani Israil kanat fi nisa, ilikuwa ni kwa wanawake, kwa sababu ya wanawake. Walimkosea Allah subhanahu wa ta'ala kwa ushawishi uliopitia wanawake. Na wengi wanaendelea kukosea sasa hivi kwa kushawishiwa na wanawake. Ima wawe ni wake zao wa halali au ndugu zao mara nyingine au hata wazazi wao. Inawezekana pia mama yako akawa ni sehemu katika hili. Mke wako, inawezekana hata binti yako. Wachilia mbali mwanamke baki. Hata hawa ambao unahusiana nao, nao pia kuna fitna na kuna mitihani inaweza ikapitia kwao. Kwa hiyo tuwe na tahadhari. Dunia yenyewe tuishi nayo chonjo, lakini wanawake pia kwa ujumla wao tuwe na tahadhari nao, wasije wakatutoa katika mstari uliokuwa sahihi. Ikiwa ndio hivyo, fattaqud dunya wattaqun nisa, ili kufikia katika haya ni lazima usimame katika mstari wa sawa wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kufanya tu kile ambacho unatakiwa na Allah ukifanye, na kuacha yote ambayo Allah amekuamuru uyaache. Athalith, hadithi ya tatu, an ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam kana yaqul Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina, rawahu Muslim. Hadithi imepokea al-Imam Muslim kwenye kitabu Dhikr wa Du'a, babu at-ta'awudh min sharri ma amila wa min sharri ma lam ya'mal, hadithi nambari 2721. Sahaba anayesimulia hadithi hii ni Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yaqul, kwamba mtume alikuwa anasema akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza dua hii vizuri, nawe uwe unaiomba. Allahumma ayya Allah, ewe Allah, inni hakika mimi as'aluka al-huda, na kuomba uongofu, na kuomba hidaya, niongoze katika yale ya haki. Wattuqa, na ucha Mungu, nijalie kuwa mcha Mungu. Wal afaf, na kuomba vile vile kujizuia nafsi yangu, niwe na uwezo wa kuzuia nafsi yangu nisifanye yale ambayo huyapendi, ikiwemo zina. Wal ghina, na kuomba vile vile utajiri. Haya ni mambo matano manne aliyoomba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Katika hayo manne kuna at-tuqa, taqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika sababu za kufikia ucha Mungu ni kumuomba pia Allah kujalie ucha Mungu. Lakini hapa kipengele cha mwisho katika dua al-ghina, utajiri, utajiri aliyoomba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam si utajiri wa mali, ni utajiri wa nafsi, kutosheka na walimwengu, si kutosheka na muumba. Sababu utajiri maana yake ni kutosheka. Kwa hiyo aliomba kutosheka na nani? Na walimwengu, asiwe na mahitaji kwa walimwengu, lakini mahitaji yake kwa Allah ni endelevu, wala hayafiki ukomo. Lakini ashahid alghina, utajiri aliyoomba hapa mtume, yani haukuwa utajiri wa mali kama tulivyoeleza, ni utajiri wa nafsi ambayo ni qanaa, ni kule kukinai. Na yeye mwenyewe alishawahi kusema alayhi salatu wasalam, laysa alghina an kathratil ardhi walakin alghina ghina an-nafs, utajiri hasa si ule wa kukusanya na kulimbikiza mali nyingi, lakini utajiri ni utajiri wa nafsi. Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia yote haya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Lakini katika historia hakuna kwamba mtume alikuwa na mali nyingi,
Kwa hiyo hii maana yake ni kwamba utajiri aliyoomba sio huu utajiri wa mali, ni huu utajiri wa nafsi ambao alikuwa nao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Alikinai na mahitaji haya ya dunia. Pamoja na nafasi aliyokuwa nayo hajawahi kumdhulumu mtu katika ugawaji wa ngawira. Kwanza mimi nabaki na fungu hili kwa kuwa ndio kiongozi, nyinyi chukueni hili, hapana. Alikuwa anakwenda vile alivyoelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alishawahi kugawa mali za ngawira baada ya vita fulani. Mtu mmoja iliwahi kutokea akapewa ngamia 100, mwingine kapewa 100, mwingine kapewa 100, lakini yeye Bwana Mtume anakufa hajawahi kumiliki idadi hiyo ya ngamia. Kwa ina maana mali ilikuwa haimshughulishi. Kikubwa alichokuwa anakiomba hapa ni alqanaa, kukinai kwa nafsi. Na huu ndio tajiri ambaye atajaliwa utajiri huu, basi huyo ni tajiri kupindukia. Sababu inawezekana Allah akakupa mali lakini kila siku unaona ile mali haikutoshi. Kwa hiyo ukiwa hivi maana yake wewe bado ni maskini. Ashahid aya inahimiza ucha Mungu, na kwamba katika njia za kufikia ucha Mungu ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akufikishe huko. Arabi hadithi anni an Abi Tarif. Hadithi anni katika mlango lakini kuanzia mwanzo ni hadithi ya 72 kwa nambari za kitabu changu. Inawezekana nyingine ni 73. عن أبي طريف عدي بن حاتم الطائي رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول من حلف على يمين ثم رأى أتقى لله منها فليأت التقوى رواه مسلم. حديثي مفكيونا الإمام مسلم حديث نمباري kwenye kitabu al-Iman babu nadbi man halafa yaminan faraa ghayraha khayran minha, hadithi nambari 1651. Katika wanaosimulia hadithi hii kwenye masahaba ni Abu Tarif Adi ibn Hatim al-Ta'i, Allah muiradhi, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilimsikia mtume wa Allah yaqulu, anasema man halafa ala yaminin, atakayekula yamini, atakayekula kiapo, atakayeapia juu ya kufanya kitu fulani ama kuto kufanya kitu fulani mbeleni, thumma raa atqa lillahi minha, kisha akaona kufanya tofauti na kile alichoapia ndio khairi zaidi na ndio cha kiucha Mungu zaidi, faliati taqwa, basi aache kile alichoapia afanye kile ambacho ni cha kiucha Mungu zaidi. Lakini akishaacha hichi alichoapia, ina maana atakiwa atoe kafara ya kiapo. Sawa sawa iliyotajwa ndani ya Qur'an, la yu'akhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman fakafaratu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Inaanzia hapo, kualisha maskini 10 au kuwavisha au kumwacha huru mtumwa. Atakayekosa haya ndio faman lam yajid fa siyamu kam yawm 3 ayyam, asiyepata basi afunge siku 3. Kiapo kiko aina mbili kwa haraka haraka. Kuna kiapo unazungumzia vitu vilivyopita, wallahi sijafanya, wallahi nilifanya. Hapa kama umeapa kinyume na uhalisia, ina maana wewe umekosea. Hapa hakuna kafara. Jana wewe ulifanya kitu fulani, wallahi sijafanya, na ile hali unajua umefanya, maana yake umetudanganya kupitia kiapo, alisi kadhalika. Hapa hii haina kafara, lakini utakuwa umepata madhambi. Kiapo chenye kafara ni kile kiapo unachozungumzia mustakbal, kwamba wallahi kuanzia leo sitomsalimia fulani. Sawa sawa, kuanzia leo sitomtembelea fulani. Mfano umeapa kiapo cha aina hiyo, kisha baadaye ukabaini kwamba ala, mbona hivi ninavyofanya sio sahihi? Kwa nini nisimtembelee? Kwa nini nisimsalimie? Wacha nimsalimie. Kwa hiyo utakapoamua kwenda kinyume, na ndio maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kweli hicho kinyume kama ni cha kheri unatakiwa ukifanye kukhalifu kiapo chako, lakini hiki kiapo ukitolee nini? Ukitolee kafara, na ndizo ambazo tumezitaja kwenye aya tuliyoisoma muda si mrefu. Man halafa ala yamini, atakayekula kiapo, thumma raa atqa lillahi minha, kisha akaona jambo lingine tofauti na hicho kiapo ni la kiucha Mungu zaidi, faliati taqwa, afanye lile ambalo ni la kiucha Mungu. Kama huu mfano tuliotoa, umeapa kwamba wallahi kuanzia leo simsalimii fulani,
akili yako ikakaa sawa kwamba kwa nini simsalimii lakini si muislamu mwenzangu, wacha nimsalimie. Hapa maana yake sitakuwa umekhalifiana na kiapo chako, lakini umefanya jambo ambalo ni la kheri zaidi, na ndivyo ulivyotakiwa ufanye. Kwa hiyo madamu umeachana na hiki kiapo, unatakiwa huku utoe kafara ya kiapo. Na wanasema kuna namna ya kukimbia kafara wakati unakula hicho kiapo kwa kusema insha Allah. Kuanzia leo, wallahi kuanzia leo sitosalimiana na fulani insha Allah. Kwa hiyo hapa unasema ukienda kinyume pia, ukianza kumsalimia hakuna kafara. Kwa nini? Kwa sababu si ile uleka insha Allah, Allah akitaka, manake Allah hajataka. Allah hajataka usiendelee kumsalimia, Allah ametaka umsalimie. Kwa hiyo katika namna hii pia unapoweka insha Allah kwenye kiapo, ina maana ile kafara inakuwa sio wajibu tena. Ashahid katika hii hadithi, faliyati taqwa, afanye kile ambacho ni cha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Kwa hiyo hadithi inatuhimiza hata pale ambapo utaapa lakini ukaona kuna jambo kinyume na kiapo ni la kheri zaidi, tengua kiapo chako, fanya ile kheri, alafu kiapo utakitolea kafara. Wazihi? Alhadithu al-akhir, hadithi ya tano hii ambayo ndio ya mwisho katika mlango huu. Qala al-khamisu an Abi Umamata سدي ابن عجلان الباهلي رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يخطب في حجة الوداع فقال اتقوا الله وصلوا خمسكم وصوموا شهركم وأدوا زكاة أموالكم وأطيعوا أمراءكم تدخلوا جنة ربكم رواه الترمذي في آخر كتاب الصلاة وقال حديث حسن صحيح. حديث يعني بكي الإمام الترمذي من كتاب الصلاة nambari 616 na Imam Ahmad kwenye Musnad na Al-Hakim kwenye Mustadrak, na akasema Hakim sahih na ala sharti Muslim wala naarif lahu illa walam yukhrijahu, na Imam Dhahabi ameafikiana na hiyo comment ya Imam Al-Hakim, na amesema Imam Tirmidhi hadha hadithun hasanun sahih. Anaisimulia hadithi hii katika masahaba ni Abu Umama ambaye ni Sudi ibn Ajlan Al-Bahili, Allah mwi radhi, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yakhutubu fi hajjatil wadaa, nilimsikia mtume anahutubia katika ile hija yake ya kuaga, hija ya mwanzo na ya mwisho hii. Faqala, akasema katika yale aliyosema akiwahimiza na kuwafundisha watu, ittaqullaha, mcheni Allah. Kwa jambo la kwanza anahimiza mtume ni taqwallah. Wasallu khamsakum, naswalini swala zenu tano za faradhi hizi. Wasumu sharakum, nafungeni mwezi wenu. Mwezi gani huo? Mwezi wa Ramadhan. Wa addu zakata amwalikum, tuweni zaka za mali zenu, zakatul mal. Wa atiu umaraakum, watiini viongozi wenu. Mkifanya haya yote, ambayo yote haya yamebebwa na jina attaqwa, kuswali swala tano, kutoa zaka, kufunga Ramadhan, kuwatii viongozi, haya yote ni katika vipengele vya taqwa. Mkifanya hivyo, tadkhulu jannata rabbikum, mtaingia katika pepo ya Mola wenu. Kwa hapa tunapata faida nyingine na fadhila nyingine katika fadhila za taqwa, kwamba ni sababu ya kuingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya aliyoyataja mtume ni sehemu katika vipengele vinavyobebwa na attaqwa. Kuswali swala tano ni ucha Mungu. Kufunga Ramadhan ni ucha Mungu. Kutoa zaka ni ucha Mungu. Kuwatii watawala na viongozi pia ni ucha Mungu. Na atakayekuwa na sifa hizi basi ataingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah tujalie min ahli aljanna. Muda umetaradad sana. Na kwa kuwa tayari tumemaliza mlango, hakuna haja tena ya kuongezea sherehe. Tutawakaf huna. Kesho tutaendelea na mlango unaofuata biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa jazakumullahu khairan.